Chief Justice Mama Martha Koome ameendelea kutuma ujumbe na barua ya kushtua zaidi, ambapo mtazamaji ameendelea kujitetea na kusema kwamba serikali inafaa kujitenga kando kabisa na the judiciary of Kenya, kwani they are two independent bodies. Karibu. Habari ambayo imeweza kujiri ni ile ya Mama Martha Koome kuendelea kusema kuwa she was forced to sign a petition ambao iliweza kureveal transfer of some Supreme Court judges ambao waliweza kupelekwa katika pande zote za nchi, wengine wakipelekwa Coast Region, wengine upande wa Nyanza na wengine wachache Central Region, ambapo ameweza kusema kuwa the President of the Court of Appeal aliweza kumwamrisha aweza kusign mkataba huyo kwa sababu alidai kwamba he had received orders from above. Above ni wapi? Above ni ambapo ningependa nikutajie: subscriber, turn on notification bell na uweze kuungana nasi kwa kutoa maoni yako kwenye comment section, ili tujue views zako kuhusu habari hii unaoletewa moja kwa moja na Planet Kenya World Number One News.